naenda kuonana na mgeni wangu ambaye atakuwa katika kipindi changu leo, au sio? Tutakuotea mbali. Lakini mambo vipi, wazima wazee? Inakuwaje, mko fresh pande zote za bongo, pande zote za nje? Hapa mbele yako ni Kuskuglu, nazidi kukuletea habari mzuri kutoka Benyozi. Sasa hapa leo nimetembelewa na mgeni kidogo, na unavyofahamu B News atushindwe kitu. Kuna mgeni amekuja kidogo kuongea mawili matatu, basi moja tuende moja kwa moja. Bwana, mambo vipi? Fresh. Uko fresh? Niko bien. Yeah. Hapa moja kwa moja upo katika kipindi changu cha Bogos News. Kidogo wanataka kufahamu unaitwa nani, na sio mbaya ukianza kuwasalimia washabiki wa B News pia. Yes. Bana, mambo vipi? Niko poa. Mimi niko poa. Yeah. Mimi bana naitwa, majina langu halisi naitwa Lucas. Yeah. Au unaweza penda kaniita Mangobo, jina lililopendekezwa na rais wa milele Nyoshe Lisadat. Wewe? Ndo naitwa Mangobo. Bwana anaitwa Mangobo, ambaye jina amepewa na rais president Nyoshe Lisadat, king of the match. Bwana Mangobo, tunakuona katika stage ya Bogos. Yes, kama kawa. Yeah. Labda kidogo tuelezee kidogo kwa ufupi, yani Bogos, wewe labda kabla ya Bogos ulianzia wapi na pako umefika Bogos? Na nafikiri kwamba baada ya hapo tazidi kuendelea na interview yetu. Mimi kwanza nimeanzia muziki mkoani, unajua, mkoani Kahama, so nimepiga sana vitu vya kule. Yes. Kwa baadaye nikaenda zangu Nairobi, nimetoka Nairobi ndo nikaja Bogos. Yeah. Bogos ndo nikakutana na bendi ya Nyoshe Lisadat. Yes. Baadaye ndo nikaomba kazi ndo nikapatiwa, ndo nikaanza maisha mengine hapa Bogos. Okay, kwa hiyo jamaa alianzia kule pande za Kenya, na baada ya kutoka pande za Kenya akatua Bongo. Baada ya kutua Bongo, moja kwa moja akatua Bogos na hajatoka tena. Bwana, kwanza hongera sana. Vipi changamoto zako ambazo unakutana nazo labda katika kazi zako kidogo? Changamoto ni za kawaida. Kwa sababu gani? Muziki unahitaji moyo sana, pia uvumilivu. Unajua hakuna kitu ambacho hakina changamoto kwenye maisha. So changamoto pia huaga mimi shazizoea. Sioni changamoto ambayo inaweza kanifanya mimi labda nijisikie inakuaje, hapana. Kwa sababu muziki mimi tangia niko mdogo, labda bendi ndio nilikuwa bado sijawahi kufanya. Bendi ndio imekuja kufanya huko, but hapo nyuma shawahi kufanya na wakongo, lakini sio bendi. Nilienda tu kushuti labda kwa nani, kwa Awilo. Kipindi fulani. Ndio. Tukiwa Nairobi tulishuti nyimbo kama mbili. Baadaye hapo ndo nilipotoka, hapo ndo nikavutiwa na muziki za Kikongo. Kwa baadaye ndo nikaja Dar, ndo mpaka sasa hivi hapa nikaingia Bogos. Mpaka sasa hivi maisha yanaendelea. Changamoto ni za kawaida, lakini mimi naona niko fresh. Kwa binadamu hivyo kawaida. Bwana, hapa Mangobo, sasa nimeshiba kidogo kwamba hata kwa Awilo umepitia, kwamba umecheza. Kwa Awilo nimeshuti nyimbo mbili. Umeshuti? Nimeshuti nyimbo mbili. Okay, sawa. Yes. Sasa tutakuja kuuliza katika kipindi ambacho msimu mwingine, maana kitakutafuta. Sasa Mangobo, labda kidogo hapo watu wanataka kujua kwamba hii kipaji chako ni kucheza tu ama na kuimba? Mimi kipaji changu ni kucheza kwa kweli. Ukiniambia kwa masuala ya kuimba, sina akili ya kusema eti natunga, hapana, uongo. Utaenda kudanganya. Mimi ni kucheza tu mbia. Sawa. Sasa kidogo kuna vitu vingine kwa kidogo watu wanajiuliza kwamba inakuwaje wacheza show wa Bogos hawana rekodi ya kuwa maama katika na bendi, labda kwenda kwenye mabendi mengine kama tunavyozoea wacheza show wengine. Hii inategemea na nini? Labda katika ni vumilivu na akili ya mtu pia kulizika na kitu ambacho anakipata, alafu pia unajua ni tabia ya mtu, kwa sababu kwa mfano kama mimi, mfano wangu mimi, waga nikienda kwenye bendi yote waga spendi kuhamahama, kwa sababu unapohama zile changamoto ambazo ulikuwa nazo pale, hata unapohamia kuna changamoto zingine. So najiulizaga sasa, nikihama hapa leo niende kwenye bendi nyingine pia kuna changamoto zingine. So waga ni uvumilivu na akili ya mtu, lakini mimi kuhamahama sio kawaida yangu. Nikitoka hapo Bogos siwezi kanaona kwenye bendi nyingine. Nikitoka nimetoka na niko hivyo, yani uvumilivu kwanza kwenye kazi, sio yani nitakuwa uvumilivu. Okay. Sasa sawa. Bwana Mangobo anatueleza kwamba changamoto zipo, ila isipokuwa ni uvumilivu, kwamba ndo maana unakuta wacheza show wa Bogos wametulia kama maji kwenye mtungi. Au ni maokoto president anawalipa sana? Maokoto pia yapo, maokoto yako president hana baya. Uongo mbaya, yeye hana baya. Unajua ndiyo. kitu ambacho hawakijui watu. Cha kwanza mimi nikwambie,
Cha kwanza usitangulize maokoto kwanza mbele. Sawa sawa. Tanguliza moyo. Ndiyo, yule ndiyo. Yule presida rais ana moyo. Alafu ni mtu fulani hivi anaongea na kila mtu. Yuko normal yani yuko fresh. So mimi naweza nikakaa kwa rais hata kama angekuwa hana maokoto anipi maokoto mazuri, ningekaa kulingana na moyo wake jinsi uli jinsi ulivyo. Lakini kwa sababu uwezo kwa kaa sehemu hamna maokoto ndio tunaweza kutulia. Kwa hiyo tunaweza kutulia. Kwa hiyo na hapa ni da ndugu yangu kila kitu ni hela. So nisingekuwa napewa pesa, so nisingekuwa kwenye boga. Sawa. Labda hapo hapo ni nyinyi pale wacheza show mko ngapi? Hao wacheza show tuko mabinti wako kama sita kama sikosei. Wa kiume tuko kama watatu. Kiume mko watatu. Eh, yani kwa ujumla tuko kama sikosei kama tisa hivi au 10. Kwa hiyo mko watatu? Eh, wa kiume ya, wa kiume. Wa kiume tuko wanne. Unawafahamu labda majina yao ili wa kiume tuko wanne. Ah, mko wanne. Kuna mgeni ameongezeka mmoja kweli. Tuko wanne. Ah, sasa wewe pale ni kama kiongozi wa upande huo ama? Ah, mimi sio kiongozi, mimi yani mimi ni mtu kama labda sasa hivi nimekuwa kama mwenyeji. Hauna kichochoo chochote? Hapana, mimi nimekuwa kama mwenyeji kwa sababu nimekaa muda. Okay. Japo wengine nimewakuta wakaondoka lakini wamerudi pia mimi wanikuta, so nimekuwa mwenyeji. Mimi sio kiongozi. Eh bwana, huyu ni Mangobo, tunapiga na story 1 2 3 na kama mnavyoelewa tena Mangobo ndio first day ndio nimefanya naye hapa, nafanya naye nini interview katika kipindi changu cha Bay News. Eh bwana Mangobo? Yes. Aha, labda niambie upande wa uniform, manake mnavaa sana. Nyie mnajinunulia kila mmoja au rais ndio au kampuni? Sijaelewa. Hapa ananua rais. Uniform ananua rais. Kweli? Yeah, kiongozi ndio ananua uniform. Kiongozi waga kifika muda anawachukua mnaenda Kariakoo na soti nguo nini fresh. Ni rais kila kitu ndio ananua. Aha. Mm. Sawa. Na labda sasa upande mwingine naona mkiwa mnacheza cheza pale mnakuwa mapede je wanawatunza tunza sana. Na hii inaonyesha kwamba labda mko mnafanya vizuri, na hiyo ni kweli kabisa, mimi mwenyewe naona pale nikifika. Lakini sasa naangalia je upande wa maokoto. Hamna kawivu hivu kuona labda kwamba wewe umetunza sana magogo na katika sana. Oh, mara sijui yule dadi mwingine anaitwa nani pale? Kuna Mbutalikasu, kuna kina Mbutalikasu. Vanda Vanda, kuna kina Dabo, kuna labda Vanda Vanda anakatika sana, ametuzwa maokoto mengi na wewe siku hiyo umecheza kidogo, imekuwa kidogo hii. Hamna gaji nani kawivu flat. Siri ya mafanikio ni juhudi yako. Aha. Iweke hii akilini. Siri ya mafanikio juhudi yako. Ni juhudi yako. Na tunakula kulingana na urefu wa nini? Wa kamba yako. Wewe ukiona leo hujatunzwa, labda tu leo upepo haujaja kwako hivyo, yani ni upepo sometime na mtu tu kwamba leo ameamua kukutunza wewe, si unanielewa? Mm-hmm. Na sio kwamba labda leo katunzwa Vanda, leo katunzwa Latifa, katunzwa Lopez, leo ni anione hapa. Mimi woga sipo hivi. Sawa. Eh bwana, sawa. Eh bwana Mangobo tuko naye hapa live katika kipindi changu hiki hapa cha B News. Sasa Mangobo. Nasikia kuna vimba inatoka. Vimba inatoka, vimba kama kawaida inatoka. Mm-hmm. Tena vimba, ukisemea vimba ni kitu unasemea kitu kama corona hivi. Si unanielewa? Ndio. Kidogo. Kitu kama corona hivi. Ndio. Unaona corona ilivyokuja? Mhm. Ilikujaje corona? Ilivuma hadi wapi? Dunia mzima. Ndio vimba sasa. Yaani umesemea vimba ni kitu ambacho, kwanza vimba ni nyimbo ambayo pendwa. Ni nyimbo ambayo. Lakini mbona kuna watu wanasema oh, video ya vimba inakuwa kama filamu? Kidogo niko kwenye interview hapa kidogo nakucheke. Yeah. Kwamba nasikia kwamba video ya vimba ipo kama filamu James Bond sibi inakuaje check notes. Ukiona yani ukiona watu wanaanza kusema, sio mimi lakini mimi presence kazi yangu kusema oh, mbona rais sasa hivi amefanya video, sijui video inakuwa kama filamu ya James Bond. Kitu nikwambie kitu kimoja. Unajua lazima ufanye video tofauti. Sio unaelewa, uwezo kama unakuja tu wakuzoee watu unakuja na video hivi hapana. Lazima ukae chini umize kichwa, mwaka huu unatoa video ya aina gani? Na watu wanahitaji waone, je, nyimbo ni kali? Je, video inakuwaje? Sio unaelewa? Kwa hiyo ni idea ambayo rais aliona kwambia idea mimi iko fresh na iko tofauti na watu wengine. Na ndio maana kaitoa hiyo idea. Eh bwana, kama kawaida wanazungumza kwamba video ya vimba ile ni strategy. In short, si ndio vile? Ile ni machine, ile ni yani ile ni kama corona, ilivyokuja corona na ndio vimba inakuja hivi.
Sawa, sawa. Ni moto. Yaani unavimba yani. Labda sasa tueleze kidogo. Itatoka na audio au inatoka Vimba inatoka kila kitu. Vimba inatoka video, audio, kila kitu. Yaani yani ikitoka ni leo inatoka. Leo tarehe ngapi? Ni leo tarehe 3 Ijumaa mwezi wa 5. Leo ndo inatoka hiyo nyimbo. Kwa hiyo wewe andaa bando lako fresh, weka kwenye swi kwenye nini bomb player YouTube. Ah, ngoja kwanza tumefika huko kwanza. Sawa. Nataka swali langu la mwisho tu nijibu. Ndio. Sawa. Ndio. Una mahusiano yote katika bendi? Sina mahusiano. Watu watazungumza kwamba wao wacheza show na chukua na wenyewe kwa wenyewe. Sina mahusiano mimi, sina mahusiano. Sina mahusiano na sijai kufikiria kuwa na mahusiano. Okay, poa poa bwana, uzushi tu na utane. Sio kweli. Okay, Mangobo, labda zungumza mawili matatu ya mwisho ili tuweze kufunga kipindi chetu. Bana, mimi nawakubali sana mashabiki wa Bongo si muziki, washabiki wa Rais. Shika mike kabisa, ongea na kuhusu. Shika kabisa ili hapa tu ongea. Nakubali. Bana, mimi nawakubali sana mashabiki zetu mnaotufuatilia, mnatusupport sana. Baada ya kila show tunapoenda tunakuta Vimba ni kubwa sana, wanampenda Rais. So mimi na enjoy kuona hivyo, watu wanatufuatilia, wanatupenda, wanajaa kila show tuna Vimba fresh. Kwa mimi nawakubali sana, cha kufanya leo tukutane pale Makumbusho. Black Point Makumbusho, kuanzia saa 2 goma linawaka, saa 2 hadi saa 8 goma linawaka. Ni moto, ni hatari mzee. Eh bwana, kama mlivyomsikia huyo Mangobo, nilikuwa naye hapa katika kipindi changu cha Bay News, na news ndio hiyo kwa siku ya leo. Lakini kubwa zaidi amesema kwamba Vimba leo itakuwa katika mitandao yote ya kijamii. Nazungumzia kwamba ukiingia Boom Player unapata, unaweza ukaenda YouTube unaipata, na unaweza ukaenda pale wanaita Spotify pia unapata. Na kingine zaidi ni kwamba leo tukutane pale pande za Makumbusho Break Point. Show itaanzia saa 2 mpaka majogo. Usikose, njoo muone King of the Match, the showman Shalako. Mwendo wa kuvimba, mwendo wa kuvimba, au sio? Bwana, asante sana, check.